Mji wa Kilwa ni jina ambalo tumelisoma sana tukiwa shule katika kwenye somo la historia. Tulisoma kuhusu kuwa ni moja ya kitovu cha biashara ya utumwa wakati wa koloni. Si hivyo tu, pia kuwa ndio mji wa kwanza Afrika Mashariki kuwa na shilingi yake. Lakini leo siko hapa kukuambia kuhusu hayo. Leo nataka nikwambie kuhusu maisha ya sasa ya watu wa Kilwa na shughuli zao za kiuchumi. Msomaji wako wa makala hii ni mimi Kaisto hii, na hii ni Gora TV. Kwa sasa uvuvi ndio shughuli kuu ya mji huu, wakazi wake wengi wakiwa wanategemea uvuvi kama njia kuu ya kujipatia kipato. Aina kuu ya samaki ambao wanapatikana kwa wingi Kilwa ni dagaa, kibua, jodari, nguru na wengine wengi. Lakini pia Kilwa imejaliwa mandhari nzuri za utalii, ikiwa ni pamoja na bichi nzuri, majengo ya kale, pamoja na visiwa vya Panjovi na Songomnara. Wakazi wa mji huu wa Kilwa wanasifika kwa ukarimu na upole wao. Kilwa inabebwa na sehemu kuu mbili ambazo ni Kilwa Masoko na Kilwa Kivinje, ambapo wakazi wengi wa Kilwa wanapatikana huko. Simulizi za wazee wa zamani zinasema Kilwa ni ngome kuu ya kabila la Wamatumbi, lakini kwa sasa ni tofauti, kwani Kilwa ina watu wa makabila zaidi ya 20 kutoka kila kona ya Tanzania ambao wamekuja kutafuta maisha ili kujikwamua kiuchumi katika mji huu mkongwe wa Kilwa. Ukitembelea Kilwa utajionea majengo mbalimbali ya kale, ikiwemo msikiti wa Wahindi ambao unajulikana zaidi kwa jina la Jamatini, ofisi za bandari ambayo ilikuwa inatumika na Wajerumani enzi za ukoloni, mnara wa Songomnara uliopo kwenye kisiwa cha Songomnara ambao ulikuwa unatumika kuangalia usalama wa ngome na kuelekeza meli za wakoloni. Pia hutoishia tu kuona vitu vya kihistoria, lakini pia ukifika Kilwa basi utapata nafasi ya kula aina mbalimbali ya mazao ya bahari kama vile pweza, ngisi, kaa, samaki na vingine vingi. Japokuwa kuna sehemu za Kilwa ambazo hazitegemei kabisa na wala hawajihusishi kabisa na shughuli za uvuvi, kutokana na kuwa mbali na bahari. Baadhi ya maeneo hayo ni kama vile Pande, Njinjo, Hoteli Tatu na hata Mandawa. Lakini kwenye kila zuri halikosi kasoro. Basi mji huu wa Kilwa kasoro yake ni upande wa elimu na miundombinu. Watoto wakiwa na umri mdogo, wengi wao wamekuwa wakiacha shule na kukimbilia kazi ya uvuvi.